kulingana na venye nimekimbia leo. Nimekimbia kulingana na venye nguvu yangu ilikuwa mahali inafikia. Nilijaribu kuenda Rabia kwanza faster, lakini mwili ikakata. Niliona walinipita wote, lakini nikajaribu kuenda mpaka 250 meters. Nikaona nimeanza kufunga gap. Nikasema siwezi ruhusu morale ama siwezi kufa, hata tu nifuate. Kufuata kufika 120 meters tu nikaona kundo inasafunga gap. Nikachikaza mpaka nimepata, nimekuwa mshindi. Nashukuru Mungu sana. Sikuwa natarajia kama naweza kuwa mshindi. Chuurezi bado ilikuwa tough. Hawking zone alikuwa Laura Mura ako, Natoya ako, Nakaya alikuwa. So I thank God in every performance yenye nimekimbia leo. Yes. Nimeridhika. Siwezi sema nimekimbia vibaya. Najua ile Mungu anakupea, una accept kulingana na mpango wako wake.